kumwona ndani kule na ileta Jeko. Edin Jeko atampita Akanji. Tumsengene huyu Edin Jeko. Ndio. Ungana na kikosi cha karakana ya soka miamba Uingereza Manchester City watakapowavaa wenzao wa Italy Inter Milan katika finali ya UEFA Champions League Jumamosi ya Juni tarehe 10 kuanzia saa 4 kamili usiku kwa matangazo ya moja kwa moja. Hapa Debuna inapigwa Debuna inalala Debuna.